Mpenzi msiamini kila roho, bali zijaribu ni hizo roho. Kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea. Mpenzi msiamini kila roho, bali zijaribu ni hizo roho. Kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea. Na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Kristo ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwa kwa duniani. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo ametoka katika mwili, yatokana kwa Mungu katika ili wamjue roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo ametoka katika mwili, yatokana kwa Mungu katika ili wamjue roho wa Mungu. Na kila roho isiyo Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwa kwa duniani. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Sikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwa kwa duniani. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwa kwa duniani. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambaye mmesikia kwamba yaja na sasa